Kishki TV inakuletea kipindi maalum cha kuwashukuru watazamaji wake kwa tuzo ya Silver Award kutoka YouTube. Kipindi hiki kitarushwa siku ya Jumamosi saa 2:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kipindi hiki kitakuwa live kupitia chaneli yetu ya YouTube ya Kishki Online TV na kupitia akaunti za Sheikh Nurdin Kishki Instagram pamoja na Facebook. Asiyewashukuru watu hata Allah hawezi kumshukuru. Kishki TV, nuru ya dini yako.